So nikiwa bado hapa hivi around west side nikaona
kwenye bruto asemu kuna chaza unataka kuchaza ya kuperform nilimwambia aje niambia ongea na Prince Chap nikakutukaelewana aje sema ni nini ongea na Prince Chap alafu Prince Chap atafanya yeye ndiye atashughulikia maneno ya mambo yeye na handle yes mambo ya performances sasa kidogo the artist talk has stormed into West Side hapa wakati wa the storm everyone tried to calm them down ilikuwa iwezekani mimi nikatoka because hawa wasanii wanajua nikatoka pale nje nikamwambia we need to have some big corral. How about you guys mtulie tu kama kuna flight because my last chairman alikuwa ameita wasanii from all angles walikuwa wamekuja huko lakini walikuwa wamekuja na rage I mean nikajaribu kuuliza na nikamwambia hii show ni ya ubia yes but how about we just have a platform with him tuongee tu mwelewane na ieleweke clearly kama mwenye atamua kupana opportunity sawa kama atapana opportunity pia ni sawa hao wenyewe wakaniambia tunakupa 5 minutes nikakuja huko ndani nika request niaje tunaongea na ubia nikawaita pale nikamwambia mazao sanyika yani tu hapa chini na mwachi sarakasi ubina ya steam ubina kaniambia give me 5 minutes kaka give me 5 minutes akatoka then the car went mimi nikiwa huku kobi akaitwa kobi kuitwa kidogo akija akatuambia mko mnangoja ubina ashatoka so hata sasa unaona mimi nimeitwa sasa hizi me had already left because I'm a family man man I got a family to take care of buda hii masarakasi mingi na hizo hapa ananuliza mazao unafaa kuja na chakula ya watu wengi so nikaanza hii madrama mingi and also I'm a man of my reputation. My reputation matters. My name ni built for years. I'm known with a very positive reputation in this county and beyond. Yeah. I cannot just drag my name in the mud any town any day. So mimi when niliona clearly crystal clearly hapa hivi yenyewe hapa sarakasi mingi mimi I'm not in that caliber. So I just left. Na nini amenipigia respectively akaniambia niache kuja watatu wengine na ubina. I'm here. Nimekuja. So I don't think kuna kitu yenye ilikuwa tu a matter of communication and again these guys kifuatilia vizuri wengine all these creatives not all of them do music and dancing some of them are actors they cannot even perform in whatever capacity hata kwa hiyo hata perform wengine tu ni creatives wengine ni influencers wengine ni mablogger not everyone is a performer on stage wengine they perform their art in a different avenue so si tu kwa tukuje tu waongee watueleze kama ni mimi era mwenye siko na issue if there's no opportunity I'll leave okay around yes. Before being a seven okay the demands were okay I guess what you've done first of all umefanya mbaya with the, all those PRs hiyo ndio imefanya kwa efficient you see there's no need you telling grown ups ngojeni hapo dakika tano na kuja the artist was sitting content you said unakuja you went after hapo hivyo after the circus to get you said an hour see ilikuwa tumata mea now yeah. There was no that you see so PR hizo PR mingi hii zinaleta impatience. You see, you'd rather communicate with the artist to be okay ni hivi. Mmekuja sawa. They've written a list. Out of that list of 15, was it 15 to 18? I'm adding the list. Musicians wako karibu 10. So what if you just sit down with them and say, okay, musicians mko 10. Fanyeni hivi, nyie wengine pelekeni music kwa DJ. Before the show, let this music be played. It's a matter of agreement. But if at all now in a go back and forth, you just messing with them, you see. So the back and forth here, what between you and them, doesn't help at all, you see. Okay. And again, you going on live to say, it will happen to with see, to see that. You see? Okay, it's just, that's an apology that was needed. That was an apology that was needed. Really, to see that. Really, really, really. Aya, Chief, what is your problem? My problem with you and your fellow Kitale fan base insulting us at our home. Demo FB is our sister, tumecheza na yeye bodi tumekaa na mtaa. You are my guy man, I follow you. Mimi nakufuatilia. Sikukua na beef, sikukua na moto, sikukua na anything. Before the event ianze, we called you and FB. Did you give her? We called her. No, we called Ebu, chezesha video. Tuko na video. We called you, we talked to you. Ukatuambia utaongea na nani? Oh God, dinner. We relaxed man. Tulitulia. Tuketulia tukendelea tukapata dini na hamahama true or false sure tukaomba nao showman in a polite way tuketulia the same day nimeomba huyu na huyu show mimi kuenda home man we are the top of the internet ni sisi tu na kuna artist sijui nini nasema ai nasema wao ni watu wa home nili chill man kuingia kwa page yako that's when nilipata na your video I commented there vitumbambaya sana and I'm sorry for that I commended there. Kwa nini? You are coming at our home. Man, it's not our money that we see, it's yours. It's your shop. But this is our soil. That respect for our people is important. Sina mudonga ina. It's important. Tuishimu kama wasi. Okay. So can I talk? Yeah.
So first of all, if you are an artist and you're saying you're impatient, you'll never make it in the industry. The industry needs a lot of patience. Secondly, you could not see me when you want to see me because you came into my schedule. So you're supposed to see me when I have time to see you. And I spoke with you guys, nikawambia, waget, we have nitukana. Nikashuka kwa gari, nikawambia bro, nakimbia kwa kina demu wa Facebook, narudi kuwaona. Tumefika huko late, I was supposed to meet by the governor at 4 p.m. Correct? Saini sangapi, we've not met with the governor. So whatever he said is going to support the show with is clearly not here because sijakutana naye. Why? Because mulituchelewesha fast, ulikuja mkapose vurugu hapa kwa gate, tukachelewa kwenda penye tunaenda. By the time tunatoka, huyu mse akatukana vibaya sana kwa gate. Nikashuka, nikamuliza bro, what's the problem? Akanambia, umetuita local artist nini? Nikamwambia bro, are you international? Akasema no, nikamwambia then you are. Akaendelea kunitukana, si ndio? Nikashuka, ingia kwa gari, kept quiet, I looked at you, I drove off. Nimerudi saizi, nimefika. Unaona track za road show ziko hapo nje. Inafaa tuende town, which ilikuwa inafaa tuende saa nane, but because of you guys na saraka zenu, hatujaenda. So saizi tunataka kuenda na inaenda kufika very late. I was supposed to do a mina show like I'm not done. Why? Because of you guys. You're saying you spoke with her. She didn't tell me you guys spoke. Okay? This whole show that I'm doing here, I'm doing because of her. Venye nilikuwa hapa yenye mkasema, oh, mumepatiwa pesa zenu, muniambie ni mheshimiwa gani? Mumtaje saizi, video ndo hizi hapa, asema amenipea pesa gani? For us to do this. Zero. The person who gave me 100,000 is Mheshimiwa Caleb Amis. And he instructed me, akanambia nimebaya watu wa saboti tickets. And I told Prince Jack, niaje munaenda na tickets. Ingieni saboti, wambieni, baka kuna videos, wambieni mheshimiwa yenye ametoa tickets zenyu hapa for 100,000, wapatieni hizo tickets. That is what happened. Chesang had promised, labda atakamtua the letter. But bado, sindio? Governor tulikuwa naye jana after tulimtafuta for one whole week. Okay, Frank, tulitafuta governor alikuwa busy. I had to come back nikaenda Bungoma nikapitia hapa. Sijalala 2 days ago trying to actualize this thing. Nikapita tukangana baka tukamit governor. Nikasema kwa video intentionally. So governor utushikilie mkono nini. So umesema kesho. So that is on record that governor ame promise. But he didn't give me a shilling until now as I speak. Okay? I come here to do this event. You are insulting my security, my people, when I will come over white. I'm wondering, what's the insult for? Matusi ni ya nini? Umesema we ni msani. Bro, you speed uko nae, you'll not live long. Punguza. Unnecessary insults and everything is very unnecessary. There are so many bad things I can do to you with the one phone call. But I chose, nakuangalia niko na kuni boys wa, uni kijana mdogo, nakuangalia. Issue ni nini? First of all, we have some Kitale artists who are performing, you just didn't know. So you could have asked ungeambiwa. But what I was told is, munasema ni waite, ni wapatie show, na ni walipe. Swali ni, na pesa gani? Nimepanga show, nimesema ni aje tunafanya demo on Facebook, homecoming. Tunapeleka kwao, tuonyesha watu kwao venye msichana wao, amefika sana meremeta. The whole world is talking about her. So I organize this thing. Nimejipiga nimi tumengangana hapa. I was here last week with Frank. Tumeenda wapi, tunagonga ba milango, tunambia, oh, si tunapatia product, oh, tunapatia nini, whatever, tunasupport kidogo, everything. Tumekuja. Nafika kwao, wasani wengine wakakamu. See the game, wapi umoshi? Yes. The game? Yeah, in the morning. Na tukambia, kuna madancers, kuna sijui acrobat, kuna comedian, and we even shot, we have the videos. And we agreed to tell them, kamuni mapema, umoshi atakwa kwa program na chak, you guys will perform. Then nakamu, napata this vurugu. This guy came, I didn't know him, I was speaking with Bruce about other issues, about the road show, about everything. Akanambia, uise, sijui ni MC, ole meni MC. Eh, nikambia, aya, ongea na chaka, atakwekoka program, uta handle. Sayi, I'm handling so much. Bro, everything that is happening here is me. I brought 35 different people from Nairobi. Young people, all these people are very young people. I'm empowering young people. But if you fight me when I'm doing that, bro, hakuna place tunaenda. Do you know why our country is shit? Because of this mentality. When another young man is trying to help, watu wengine wadogo wanalipo wakuje wamsumbue ama wampige ama wakusvurugu, then now it dies. That's why we cannot unite and remove our old leaders from power and we take charge. Because ukisikia na run, wewe unataka uvunje hiyo meza yake, ndio pia. But ukifanya na plan, kama mungekam, bro, I always sit down, I listen to a lot of people. There are people who came here, there's a mama fulani, akona mtoto, tumemlipia school fees. Omosh, yes? Yes. It's on video as well. Amekam, pole, niaje mimi kwa nataka hivi na hivi. Batu kuja, lazima nini? Unanitukana, bro, niaje mtukana million things. Zinaipitanga kazi, hizo nimezoea.
But the thing is, inakuacha unakaje. Bro nikitoka Kitale, sahi wasi wote wa Kitale wanakujua. And kama utakuwa nakona na wakambia niaje mzito, hawasi watakuwa nakudanganya because you're doing a wrong thing. That is not the way to go about it. Alafu kuje useme, we demand to perform and depend umepatiwa pesa na nani bro? Hakuna, ndio nimesema hapo kwa kamera. Anybody mwenye amenipea do, kama sema niaje bila nimekupatia do. Takujibu bani nisero. Haya speak. Yeah. The reason why tulikuwa tunasema mambo na sisi kulipwa, in fact tumekuwa confirmed kwa nini nisema pesa. Enda na kupigia simu kwa mtu mwenyewe. Sisi tulikuwa tunajua. Man, you know, you are working. Ukuja kunitembelea gari kama mtu true, si ndio? No, no, the true. The first time again. Okay. Ndio. Okay. And then we see gari ya Carlos amisi. Okay. Anafanya nini? Do you see that nini kwa akili? Okay. So, vile msa alikuambia, tumekuwa tunachapwa na round count. Kuna watu wanafanya kwa wasanii. Dau zinatoka. Wanajiwekea kwa mtu. So tukesema, pia leo hatutawaacha hapa. Pia leo hatutawaacha. But no, what you do, you inquire. You just ask. You know, as young people, we perish because of lack of knowledge. Bro, chenye ningefanya ningeita mabozi wako na niwalipe na kukupiga. Hawange fanya hivyo bina. Bro, money. Bro, money. No, bro, pesa ni shetani. Hawange fanya hivyo. I can tell you for free. Hawange fanya hivyo. Another person now can call a different faction. Na walipe na kukuja wakose hapo. Money is the one that runs. Why? Because of lack of information. That is why utapatata campaign nafanyika. Politician mwenye na Minuel, for example, kama Boniface Mwangi, venye agenda ka campaign stare, people didn't vote for him. But he means well. Why? Because walilipwa. Oh, shikeni alafu tunena akili ya pesa. Tukienda kubura tuwezi wa. Bro, I brought this show here. This is a very big platform for Kitale artists. A lot of people are going to be watching this. I want to see how you guys are behaving. You want to perform, bro? Perform. Stage kwa hapo. But payment, hapo nafani mekudangani. Sina do. Bado niko na deni ya umse wa 10. Is what I'm trying to figure out. Hata leo ni kambi. Frank nimekwambia aje? We need money because we need to pay this. Kambia Bruce, nimekama hapa. Ulikuwa hapa niko na Bruce. Ulikuwa pressure nikuwa na ye. Bro, these 34 people that wametoka Nairobi, wame travel kukuja. Wanalala, wanakula, wanaperform. Wengine ni producers, wengine ni dancers, wengine ni creatives, wengine ni designers, whatever. But when they are here, every other person in Kenya is looking at Kitale. It's your time to market whatever you need to do. But if we keep fighting each other, bro, we're not going anywhere. Because I can easily say, ah, maze, let's not do this show in Kitale. Do you know the perception that will be? And for the next 5 years, I'm at 2-3 years. No, another event will happen in Kitale. Because otherwise, I'm happening in hot zone. Ukienda hapo, vijana wenyewe wako confused wanapigana. Bro, si vijana. Ingekwata ni wazee hapa, ningestuka. Vijana kwa mpagani. Vijana kwa mpagani. One thing here. Be keen, usibebe the burden ya, ya the vijana with the blame ya, come you see. So the first blame is that kuna do, mwana, but deep down hakuna, you see. So we just clarify it to them, anyway, fine, I used this car because I wanted to talk to the governor and I wanted this and this. But deep down, there's nothing in the letter, you see. Hivo tu, nanubebe hiyo, hiyo na wama ya artist, because the artist always wanna do a do to talk, but in enda hii. That's what I said, information. Could have just inquired. As you are saying, you have 34 the other people. So since you get Transwea, that's challenge. None of the local was a video. Let me quote the video. I know the Twitter, the locals. When I let us see that we come out since the Niyama in Balita. I kwa musha wasani, ya musha nyingi. No, bro. Because tuko garibu 250. What about the hours in here?
perform. So hiyo tu ilikuwa issue. We thank you so much. Issue ni ilikuwa tu unajua vijana wako na pressure, vijana wa ghetto. Unajua Nairobi pia kuna hizo ghetto zikoko, mnajua vile wana operate. Hapo vijana wa ghetto wakiona opportunity wanataka kutumia. Kitu yenye pia tuweka moto sana ni kukua na governor. Unajua tu vile tulipiga picha na governor. Vile tulitembelea gari ya governor tulikuwa tunapewa majani. Hiyo ndio ilikuwa wasiwasi, tulikuwa tunakupea majani yenye itakana sisi tupewe. Wamekutolea mfano mzuri hapa. Tulitengeneza kitu transfer culture. Transfer festival yenye ilikuwa Nairobi. Tulikuja hapa tukageuziwe kwa transfer culture. Tujalipo mpaka zaidi. Wakati wengine sasa wengine ayo enda fanye mfanye tu kulipwa. Hayo kangalia kaliba mimi vile unasema hiyo 100,000 ninakupatia. Sisi sasa hizi kama locals tukimwambia tu hata tuko na event basi tupatie gospel artist tupe 100,000. Hawezi. So ndio mbona sisi tuko na kijilili. Hapo ni 100,000. Alitoa 100,000. Akaniambia ni ya tickets ya watu wa support. In fact mimi natoka support sasa nilipia. Asante sana kwa. That is why hata nilikuwa nimemwendea nikamwambia tusaidie, akaniambia sitaweza mpaka hapa nakupea hii na nakupatia na track yangu ufanye nayo hiyo road show hiyo gari yangu. That is what happened. That's why they're using his car kufanya. Alitoa gari yake na akaifuel na akasema nakupatia gari na nakupatia hii ni ya tickets ya watu wangu wakuja, na akaniambia specifically peleka hizo tickets about, and that's what I instructed my people. But hakuna msamaha kama unaambia ubina ni aje shika sijui lipa 10 sijui nini, hakuna. Bado natafuta mpaka sasa because bado niko na madeni zao. So kufanya match for the same club, sisi maybe kama tumefuzi nini hiyo communication, sisi naomba msamaha kwa jamaa kwa niaba ya wengine, tunaomba msamaha. Lakini next time kuna wale promoters ambao watakuja kitali, tunaomba media ambao wako hapa kwamba wahusishe pia the locals. Hii ndio chance ambayo mtu anaweza at least bado anaona mahali. Nikiperform hapa kwa ubina, kuna mzungu anaweza kuenda mahali. No, come perform, the platform is there. Come and perform. What I just have a problem is how it was handled, because the way he was operating is a very dangerous way, even for him as a human being. Bro, ayendangi hivyo. You know, they normally just single out that one person. Nasema ni huyu. Nasikia haya, huyu jamaa hivi na hivi na hivi. Like him, he seems agitated, but I didn't see him insult me. Or anybody, or even him. But mimi kwa hapo, niko like, bro, unisa kuna bisu na mimi, mbona unanitukana? I don't even come from Kitale. Alamu nasema, wasani wa Kitale hapo, from Kani wea natoka chai. Na, nilikuwa na ngezo wadi kukwambia mio fan. Yo ndo huku kwa tu unasikia. But my fan would not insult me. No, my fan would know what I stand for. But bro, I stand for honesty, transparency, and supporting each other. That is what I stand for as a person. But we, kuna adubesi mpia. Haya. Hili kwa kwa, the issue is here. Kuna kitu nafanya home, Obina ilikuwa kwa direct home na kwa home. Nikamia Obina because it's my hometown. Naona hiyo homecoming yangu, tuweke kama show. Ukipenda, ilikuwa kuja tu home, ajui kile tunaka, aone nyumba najenga, arudi na hiyo. Obina ndio amekuja Transoya. Obina ndio amenipangia hii event yote. Mimi ilinuruma sana nikuwa na mnatukana Obina. Yo matusi mgeletee mimi kwa nyumba nyumbani. Inanipei, mnatukana baka mgeni mwenye namuletea. Obina is a big brand. Obina amesaidia wasani. Vile mimi amenishika mkono. Mungekuja tu mumutext. Obina anaongea na kila mtu. Mungepata moshi mumuambie. Nataka hata niambie hii na hii Obina. Obina angewanyima platform. Lakini vile tumepita hapa hata sahibu la mkamutukana. Tumona sija wasalamia. Because ni maedika. Obina is my boss. Mwana nime struggle na nyinyi. Si nilikuwa na nyinyi tukienda last kwa governor. Hakuna kitu ya pesa. Unaelewa kaunti yetu ni mbaya. Mimi nimeenda Nairobi nimepata na Obina. Mali nimefika ni support. Tukukoni vingi Obina kuja Kitale. Nilikuwa nakuja kuona hao arudi. But nikamwambia na Obina wacha tupige kwa tu show nyumbani. Ndio tunajaribu hii show. Hii show ingekubali hata mimi mwenyewe nisema ningeweza show niambie guys. Kama show tumeweka hivi na tumeona imekuwa hivi. Tuweke mashow mingi Kitale. So my people ni kuhamu tuna kukua patient. Mimi nimewapa na nyinyi mnajua. Nimekuwa patient ndio mali nimefika. Actually, yesterday, in case you don't know, yesterday when I met the governor, niliwaambia we need to do Kitale Got Talent. Yes, we spoke about it. Ofisi yake akasema tutapanga. We were supposed to meet today, tuongee, alafu tufanye neo bina show live. Zote, I don't think we'll have it. But yesterday in his office, nikamwambia wana zuku Kitale Got Talent. Akasema yes, I support local people. Nini? We just didn't have our media. Tulikuwa na msiwa photo, video nikarekoda simu yangu last minute tukimalizia. But I wish tungekuwa tumerekodi hiyo part. That's what I spoke with the governor about yesterday. And it's the same thing I spoke with the governor for Uasin Gishu when I met him. Why? Because mimi najua young people, mimi in the creative space. Mimi nimetoka ghetto, nimetoka street, kitu nimejenga ni talent.
If you don't support it, haitafanyika. The reason why when I came, I didn't talk to you, ulikuwa hapa. Nilishuka kwa gari hapo nje nikajaribu kuongea naye bado ukamaka nakwambia bro punguza sauti mzee niongeleshe mpaka nikakushikia nikamwambia bro shida ni nini ulikuwa hapa nikarudi hapa uko hapa nikakuangalia bro hata mimi asili yangu ilikuwa imepanda nikakucheki nikamwambia nipite nende nitulie because tungeengage atunge reason mbele sasa tumeleza akina Frank na yeye wamenitoa akaniambia niaje tukae chini tumalize story sasa hivi but my job is to invest sasa hivi about 1 hour that nafuata kwenda kufanya road show kwa hiyo wasemi aje sherehe inafanyika usiku. So tufanye hivi. Simu kwa. Sikuenda ni roshi. Siko sawa. Wangapi wanakuja kuperform? Bila nyingine mimi nimemalizia. Mablogo yetu yatranzoe. Tuache kugonga inshallah. Sisi wote ni watu wazoe. Eba dini tunaona katika ya job ya sita. So umefanya pia leo katika mjio wa nchi na ubina na demokrasia. Hao ni wetu bwana. Tuongee lugha moja bwana. Si kesi hasa katika mwenye leo mablogas wanawasi hasa so mpate, we kama list ya wana perform kwa pesa sito wa promise kwa sababu sina pesa ya kualipa bado niko na nini platform, no, perform but for now tupande kwa track, tuingie tao tuingie kelele na mbwe mbwe surudi sito wa Yeah, I'm going to get you to go to the